kura. Baba akapata milioni 8.1, wakapata milioni 5.9, Chebukati akawafanyia jambo wakatangazwa. Tukaenda mahakama ya Supreme Court, hiyo mahakama nayo ikakosa kusimama na haki. Lakini wakati huu tumefika kwa koti ya mwisho na ndio ya wananchi. Tulimaliza na Chebukati, tulimaliza na Supreme Court. Ile koti imebaki chini ya katiba ni koti ya mwananchi wa kawaida. Wewe mwananchi, wewe ndio uko na nguvu kikatiba. Mambo ikifika mahali imefika, uamuzi ni wako. Katiba imesema nguvu zote za nchi ya Kenya iko kwa mikono ya wananchi wa Kenya. Hiyo mahakama ni mwananchi anaipatia nguvu. Bunge ni mwananchi anaipatia nini? Hata serikali, na sio serikali bandia, ni mwananchi anaipatia nini? Haya mashirika yote ikikosa kufanya kazi vile inatakikana kwa kikatiba, mwananchi anaweza tumia nguvu zake bila kutumana. Wakati umefika mwananchi asitume wabunge, mwananchi asitume koti na asitume serikali bandia. Ni wakati wa mwananchi kuona ya kwamba Kenya imo mikononi ya wale wanaweza kujali maslahi ya wananchi. Serikali bandia ilipoanza na wizi, waliendelea na wizi. Kulikuwa na pesa ya food subsidy, pesa ya kuleta bei ya unga chini. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, tulikuwa tumeikagua na baba, na tulikuwa tukiona iko na ni ya kutosha ya kulisha wa Kenya. Bado hiyo pesa iko, lakini hatuioni imeenda wapi? Kwa mifuko ya watu. Kulikuwa na pesa ya matibabu, ikawa kwa bajeti, na baba akawaambia hiyo pesa itakuwa ya baba care. Pesa ya baba care imeenda wapi? Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto wetu wasome bila malipo, msasi asije akataabika. Na tulikagua bajeti na baba na wataalam, tukaona iko pesa ya kutosha. Kutoka Januari mwaka huu, msasi asiitishwe pesa. Tunakuuliza mwenye serikali bandia, pesa yetu iko wapi? Pesa yetu iko wapi? Mwananchi Mkenya, mimi nataka kukuambia, hii si vita ya kinara wetu Raila Amolo Odinga. Hii si vita ya Azimio. Hii ni vita ya mwananchi Mkenya. Anauliza, je, pesa yangu iko wapi? Pesa ya kuteremusha gharama ya maisha ndivyo niweze kununua unga iko wapi? Kwa nini nilale njaa pesa yangu ikiwa imechukuliwa na majambazi? Kwa nini nife nikikosa dawa pesa yangu ikiwa mfuko wa majambazi? Kwa nini mtoto wangu akose kusoma pesa yangu ikiwa mfuko wa majambazi? Kama wa Kenya, lazima tuseme enough is enough. Lazima tuseme enough is enough. Hii ni saa yetu ya kuambia serikali bandia, mujiondoe wenyewe au wananchi wa muondoe. Na musitustishe. Wewe polisi uko na shida tu kama hawa wananchi. Hakuna. Asante. Halo. Hakuna unga ya polisi ya bei nafuu. Unga ile polisi ananunua ni kama ile mwananchi anafanya nini? Pesa ya polisi ya matibabu imeharibika.
sasa hawapati matibabu vile walikuwa wanapata. Wewe officer uko na shida kama hawa wananchi. Wacha tukutetee wewe officer, wacha tukutetee. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Hii ni wakati wa kujitolea. Hata wewe uko pembe zote za security agency, mimi najua uko na tabu ndugu yangu, dada yangu. Wacha tukutetee, wewe ni Mkenya kama sisi. Ukiona Mkenya mwenzako, wewe msalimie. Kwako ruhusa tumejipatia kikatiba. Usipoondoka, onyo, onyo kali, onyo kali kwa William Ruto. Ukigusa hawa wananchi, ujue utangojewa kule Hague. Usipotoshwe upelekwe Hague na mtu ambaye ashaenda Hague. Ujue, asante, hiyo nimekubali. Ya mwisho, nikimalizia, nataka kukumbusha wa Kenya ya kwamba watoto walichomwa kwa kanisa Kiamba. Nataka kukumbusha wa Kenya, washahidi wengi waliuawa. Hatujaweza kujua ni nani sababu mashahidi wote walimalizika. Lakini tunatoa onyo kwa serikali bandia. Wakenya hawatasimama maovu ya kitawala. Ukifikiria utatuua zote, wewe mwenyewe ndio utakuwa taabuni. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Nikimalizia, wawache kuita Kioni huko kwa Supreme Court. Mimi mwenyewe nimetaja mara nyingi tulishinda, na ni kweli tulishinda. Kama wewe unaamini hatukushinda, fungua saba. Saba ndio msema kweli. Na kama unataka Kioni afike mahakama kuu, andika jina yangu kama wakili wake hata kabla sijafika huko. Niko na maswali ya kuuliza hiyo mahakama, na hakuna jaji hata moja ako na miaka yangu ya kisheria. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu. Ya mwisho, kuongea na kila Mkenya, sijali chama yako ni gani, sababu hata wale walipigia hiyo serikali bandia kura leo hii walia. Mimi nakwambia hii ni safari yetu ya kipekee ya kuokoa nchi yetu isisambaratike. Ukiona serikali inatumia pesa wakati wananchi wanakufa njaa, hao si watu wanafikiria vizuri. Ukiona serikali inakula pesa ya maji wakati wa kiangazi, uelewe hao si watu wako na akili timamu. Namuomba nyote tushikane nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Hii ni siku yetu, tutakomboa nchi yetu na tutakomboa Kenya kiuchumi. Indeed, he must go. He must go. Yes. Asa
Asanti. Asanti. Sasa, bila kupoteza wakati, wacha niite kinara wangu, kiongozi wetu, Raila Amolo Odinga. Ah.